Ndani ya juba nine. Wachokozi kama kawa. Tuna take it easy. Kwetu flag tuna hanka ya ndizi. Na ketepa si uteka tumaini. Niki flow tuna beat yani hivi. Sima punk wata claim nimechizi. Juna smoke tuma weed bila zigi. Yeah. Ata beast ata get mashilingi. Yeah. Kia mapala, wako maponi, mashini za Sony, marebol wakoni, jana hawanoni, tu ya shida, shida shida. Halo, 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 mwasi chema napa, huku ni Kasarani Ward, hii ni Siwa Line, hii ni Siwa Line, sisi tukona group, inaitwa Simplicity CBO, hawa watu wameshikana, Siwa Line ndiyo hii, kuna mto, kazi yetu ni ya kupanda miti na kufanya nini na kuangalia mazingira. Sasa hawa watu wako na pesa, we are fully registered. Hawa watu wako na pesa, wanangoa miti. Unaona miti tunapandaga miti huku, tunafanya rabbit rearing, tunafanya vitu zote, lakini juu hawa watu wako na pesa, mimi sitasema wanakula na chief ama wanakula na nani. Angalia, angalia miti venye wanangoa. Huku ni kwa mto. Unaona? Wanangoa miti. Tukiweka mbuzi, wanachinja, wanatuma vijana, wanatuma askari, wanatuma chief. Wanafanya venye wanataka. Unaona? Kama hii ukuta hii haijamaliza miezi mbili. Tuko na kesi kotini lakini bado tunashindua. Kwa nini vitu kama hizi zina happen? Tafadhali Sakaja, wewe ni kijana kama sisi. Sisi tuna try tu kujilea. Unaona? Tunapanda miti, tunafanya nini, tunafanya nini? Angalia. Hao kama ile. Kama ile hata sasa mafundi wako ndani bado. Acha nifike hapo uone mafundi bado wako ndani. Mafundi wako ndani. Wanatungolea miti. Tulikuwa na mbuzi huku, walitumana. Tulikuwa na sungura. Lakini sababu sisi ni mavijana, hatuna maziwa. Unaona mali Siwa Line iko? Ndiyo hii mto. Hii ni Simplicity CBO grounds. Huku tunafanyaga kila kitu. Angalia. Hii ukuta ni fresh. Ukuta ni fresh. Haijakaa miezi mbili. Ijakaa miezi mbili. Unaona? Bado ni baridi. Sawa. Unaona miti zetu wanangoa. Kama saa hii juzi, watu wakanjo walikuwa huko. Wakapatiwa mado. Mali tulikuwa tumefanya nini? Tumepanda miti. Wakangoa. Wakapiga mabati. Hapa na kupeleka mbele. Na wakafanya kila kitu. Sasa nashindua. Serikali ilisema mtu yote ako kwa mto atoke. Hawa badala ya kutoka wanatungolea miti. Tulikuwa na sungura, tulikuwa na nini. Unaona? Hii ni tanki ya Siwa. Angalia mali ukuta iko. Exactly tu. Iko tu opposite. Unaona? Hata kuna miti juu. Wanajenga sababu wako na pesa. Sakaja, tulikuchagua. Hatuna kitu sisi. Tuko tu na bidii na kazi ya kufanya. Ona, walitungolea miti, wakapanda dhara. Nashindua, initiative ya Ruto ilikuwa ni tu upande miti. Zetu tulipanda, wakangoa, wakapanda dhara. Angalia, it is even unhealthy. Mapipe za chotu zimepita. Zinachimbiwa, zinapelekwa kwa muto. Hii mavi yao yote hii. Ona hapa, hiyo pipe. Na ile pipe iko pale ile. Acha nifikie hapo uione. Ile pipe iko pale ile. Zote zimechimbiwa. Zinakuja zinaekwa kwa hii mto hapa. Because it is directly opposite. Less than 20 feet. Tumepanda miti. Zile kubwa ziko kwa roho ya wakati. Hizi ndogo tunapanda wanangoa. Tafadhali Sakaja. Tafadhali. Hii ni group. Inaitwa Simplicity CBO. Iko Kasarani constituency
na iko Clay City Ward kwa Samora. Tumefikia Samora, atusaidi. Tafadhali Sakaja, tusaidie tafadhali. Mustafa. Mustafa tuombeshe leo. Mustafa anaweza tuombesha. Oya. Leo tunaombeshwa na Mustafa. Kweli? Kweli? Na wa subscribe kwa YouTube yangu. Garbage Aroma. Garbage Aroma. Kweli? Siku zote. Siku zote. Kweli? Waambie wa subscribe kwa Garbage Aroma. Subscribe. Garbage Aroma. Garbage Aroma siku zote. Subscribe. Kweli? Aroma ni aroma. Kweli? Si aroma ya chakula peke yake. Si ya chakula peke yake. Aroma ni aroma. Oya, wewe bachi niseme ile nini fresh yangu. Subscribe to? Subscribe to YouTube channel. Wachokozi viongozi. Garbage Aroma. Bana. Kwa hivyo Garbage Aroma. Aroma siku zote. Aroma siku zote.